Have you seen that? Those ones. Thank you, Jesus. I'm going to cream. Shai nunua hapa tena? Hapana. First time? Yeah. Hai. Hai, okay, kwa. Kama unakujanga hapa, utakuja kunipatia. Ama nikupatia namba yenye niko kwa Facebook. Nataka napenda sana like na comment. Sawa. Yeah. Kwa YouTube? Yeah. Asijaweka kwa YouTube. Then, man,